kidiwaziri ule mse ule sagon na kupenda siwezi kukupenda wako nimezama na kula na chopenda kila day bana ndo maana nakupenda umenitoa fani nikipray unatenda nikipray unatenda siwezi kukutenda kama ujua moranga mimi ninabaki tu na ngangana hata ukitaka uliza pasta nganga pasta nganga unapenda hata kuliko jana hata wafanye nini siwezi kukukana asiwezi kukukaa kukupray ni lazima yani kama dawa fanya mtani teka jumi kidungi ndo mimi nachekesha hapo goma tuna kanga kanga wale wote wanajua ni warazi kwa mafala marosho wanaivisha wajichoche ndio buda ukapita nikunare utapiganishwa tisa na ukichatisha kuna vile utabakishwa wiring utakula mavidiju amjui vile si usakavu jinsi ndio wale wazing senge tuko jing tukilot magazine utabaki umeti morambogi kauko na ob saficha rada kaona jua ukandenga Kofiti ni meseti za maeda. Wazi ni dunga mijo wa mini kuara. Mini swara ndakudinya we na fala. Siezi mangaji we ni vikuara. Kofiti ni meseti na mashashula. Kofiti ni mechina mamada. Yo man. Yadigia.